ulipo kwa dakika moja. Kwa heshima kubwa kukumbuka maisha ya muasisi wetu. Naomba tusimame tuombe dua kwa dakika moja. Amina. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sheikh Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waasisi wa taifa letu, ndio walioasisi muungano huu ambao sasa tunaendelea kuienzi miaka hata miaka. Maana leo kama sio muungano, hata sisi tusingekuwa tunajivunia muungano. Hakuna taifa duniani ambalo unaweza kulifananisha na taifa la Tanzania. Ni taifa pekee Afrika ambalo lina muungano wa nchi mbili, watu wake wanapendana, watu wake ni wamoja, watu wake ni wa Tanzania. Si ndio? Tunapaswa kujivunia muungano wetu, lakini kuyaenzi mazuri yote ambayo waasisi wa taifa letu wameweza kuyafanya kwa miaka yote hiyo. Sisi leo kama Watanzania tunasimama, tunaye rais mwanamke shujaa, jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameweza kuyafanya mapinduzi makubwa ya maendeleo. Hata mataifa mengine sasa yanakuja kushangaa ndani ya nchi yetu jinsi ambavyo ameendelea kupokea tuzo mbalimbali za kimataifa kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Leo katika nchi yetu tumeondoa ile ya kusema rais kiongozi anapokuwa mwanamke unasikia ni mwanamke tu. Leo huwezi kumzungumzia mwanamke Afrika ukasema ni mwanamke tu. Ni mwanamke, lakini ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni kiongozi. Na niseme tu, hiyo ilikuwa tu ni maneno ya watu waliokuwa wanapenda kuyazungumza. Lakini leo huwezi tena kumbeza mwanamke katika taifa letu la Tanzania. Mwanamke ni kiongozi shupavu ambaye ameweza kufanya mapinduzi makubwa. Mambo yaliyofanyika kwa miaka 60 yeye anayafanya kwa miaka 4. Sema Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Leo nilikuwa kwenye hospitali ya Mkomaindo ambayo ni hospitali yetu ya wilaya, ambayo kwa leo ukienda Mkomaindo kwa miaka ile ilisimama kama kituo tu cha afya ambacho kilifanya kazi. Lakini ukiangalia jinsi ilivyoboreshwa ndani ya miaka 4, inatumika sio tu na wananchi wa wilaya ya Masasi, lakini na wananchi wa wilaya jirani zetu wote wamekuwa wakitumia hiyo hospitali. Lakini taifa jirani zetu na rafiki zetu wa Msumbiji wanavuka kuja kupata huduma katika hospitali ya Mkomaindo. Hayo yote ni kazi kubwa ambayo mwanamama jemedali amefanya na shujaa wetu leo Dr. Samia Suluhu Hassan. Nami ninajivuna kuwa hapa. Tumemwona mama diwani pale alichosema kwamba hata yeye anajisikia fahari kwamba kuna madiwani hapa wengi, lakini yeye ni mwanamke pekee ambaye anaiongoza kata kama ameshinda kama diwani wa kata. Zamani tulikuwa tumezoea mwanamke anapokuwa diwani au mbunge utasikia ni wa viti maalum, lakini leo wote tunapambana, tunakwenda kwenye mapambano, tunachukua kura, tunaomba kura kama mashujaa tunaofanana, si ndio? Wote tunapambana. Sanduku la kura ndio linaamua nani anakuwa, na wala hatuangalii jinsia ya mtu. Tunachokiangalia ni uwezo wa mtu, ni nini anacho kichwani, ana nini cha kutuambia, ana nini cha kutufanyia, anaweza kuleta mapinduzi ya maendeleo kwa kiasi gani kwa Watanzania hawa, kwa wana Masasi. Ndicho kinachoangaliwa. Na sasa niseme tu kwamba kwa miaka
mji wa Masasi na halmashauri ya wilaya ya Masasi. Kote maendeleo yanakwenda kwa kukimbizana. Mmeona wakurugenzi wote wawili hapa, nilikuwa nawaambia sisi ni watoto, ninyi ni watoto mapacha. Na sasa tuko hapa, kitakacho tushindanisha ni maendeleo tu. Hatupingani kwa kingine chochote. Lengo letu kubwa ni kuijenga wilaya ya Masasi. Tunapambana kuijenga Masasi. Tunawapongeza wabunge wetu kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Mheshimiwa Geoffrey Mwambe pamoja na wabunge wa majimbo mengine mawili, jimbo la Lulindi, majimbo mengine mawili, Mheshimiwa Mwambe nani? Cecil. Mheshimiwa Mwambe Cecil pamoja na mheshimiwa yule mbunge wa jimbo la lingine lile la tatu. Kazi kubwa imefanyika ndani ya wilaya yetu bila kubagua kwamba sasa haya majimbo ni kwa sababu tu ya uongozi kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu. Lakini hizi halmashauri zote zimetekeleza kulingana na miradi pesa jinsi zilivyokuwa zinakuja. Ukienda kuangalia mgawanyo umekwenda kwa uzuri na kazi kubwa imefanyika. Mapinduzi makubwa ya maendeleo yamefanyika katika majimbo yote matatu. Kwa hivyo ndugu wananchi, mimi nitumie fursa hii kuwaomba muendelee kutupatia ushirikiano mkubwa. Tuendelee kushiriki katika shughuli za maendeleo. Tuendelee kupambana kuionyesha dunia kwamba Mheshimiwa Rais kazi aliyoifanya ndani ya wilaya yetu ya Masasi ni kubwa, na sisi wana Masasi tutasimama kindakindaki kumpa Mheshimiwa Rais ushirikiano. Tutakwenda naye bega kwa bega, na mwezi wa 10 tutaionyesha dunia kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais tena kwa miaka mingine 5, kwa sababu ameshatuonyesha mambo makubwa. Tunataka sasa aliweke taifa katika mazingira mazuri, katika maendeleo mengine makubwa, ili aendelee kuiongoza Tanzania na kuleta mabadiliko makubwa wananchi waweze kujivunia, lakini na sisi kama taifa tuweze kufikia yale yote ambayo ni mpango wa taifa letu. Ndugu wananchi wa Masasi, mimi niwaombe tuendelee kufanya kazi na kutoa ushirikiano. Lakini katika miradi ya elimu kazi imefanyika kubwa. Shule zimejengwa, madarasa yamekarabatiwa na kazi kubwa imefanyika. Tuendelee sasa kuinua kiwango cha elimu, watoto wetu waweze kwenda shule. Niwapongeze wazazi lakini na viongozi wenzangu kwa jinsi ambavyo wamefanya. Watoto wameripoti wengi, wako wachache ambao hawajaripoti, takriban 2 nimeona. Naomba wale ambao hawajaripoti tuhakikishe kwamba tunatoa ushirikiano ili wale watoto ambao hawajaripoti kwenye elimu ya sekondari waweze kuripoti na tuweze kutambua wapi wamepita, ili asibakie hata mmoja. Maka kwa 98% watoto wameripoti wale wa kidato cha kwanza. Na uandikishaji wetu pia tuko katika lengo zuri. Wanafunzi wote walioandikishwa kwenda shule ya msingi wameripoti. Na mimi sasa niwaombe wazazi tutoe ushirikiano, lakini tutoe ushirikiano hata katika malezi ya watoto. Leo dunia imebadilika, kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana kama nchi, viongozi pamoja na wazazi, kubadilisha maisha ya mtoto wa Kitanzania ili aendelee kuwa Mtanzania na utamaduni wetu wa Kiafrika kama ulivyokuwa, kwa sababu watu wamekuja na mabadiliko sasa. Watoto wa kike wameanza kuwa na mabadiliko, na wao eti siku hizi wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Tumeona jinsi watoto wa kiume wanabadilika, kuna mapenzi ya jinsia moja. Tusaidie watoto wetu. Wanawake tujishughulishe na malezi ya mtoto katika nyumba ili tuweze kubadilisha, tuweze kuweka utamaduni wa mtoto wa kike aendelee kusimama kama alivyo, kama mtoto wa kike, ili baadaye
kiume. Amejichubua, mwendo umebadilika, hali ya watoto wetu imebadilika. Ndugu zangu wazazi, mimi niwaombe tutoe ushirikiano kwa walimu, watoto waende shule, lakini tutoe elimu. Tuzungumze na watoto wetu wa kike na wa kiume. Mtoto anapozaliwa aambiwe wewe ni wa kike na yeye ni wa kiume, adumu kuwa wa kike, adumu katika jinsia yake mpaka atakapokufa aende akiwa katika jinsia yake. Tutamwambia nini Mungu leo akija? Kama mtoto umemzaa wa kike, baada ya muda unaambiwa na yeye eti ana mke, ameoa mwanamke mwenzake, wanaishi pamoja. Jamani, tubadilike, tusimame. Viongozi wa dini pale mlipo, tunaomba mtusaidie. Mashehe, wachungaji, mtusaidie ili tuweze kuokoa watoto wetu waendelee kubaki katika jinsia zao. Kwa malezi ya mtoto sasa yanakuwa magumu baada ya watoto kuiga tabia mbalimbali ambazo zinaingia katika nchi yetu. Leo mabadiliko hayo yataenda kuharibu kizazi kijacho. Kwa niwaombe tuendelee kusimama kama wanawake katika familia zetu, tusimame kama wababa, tuwalee watoto wetu wa kike na wa kiume waendelee kuwa, ili na kesho tupate wababa wema wa kesho na wamama wema wa kesho katika nchi. Mnanielewa ndugu zangu wa Masasi? Mnanielewa? Hata tuna dini zetu zote, hakuna dini inayotambua jinsia mtoto wa kiume kwamba eti leo mtoto wa kiume anatembea anarusha mikono. Naomba tushirikiane, malezi ya mtoto yanamhitaji baba na mama. Wote tushirikiane ili hii tabia iendelee kudumu. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisema ni malezi ya watoto wetu ambao wako kwenye shule za boarding. Walimu tushirikiane kuhakikisha kwamba wale watoto walioko kwenye shule za bweni wanaendelea kulindana na kuwa wanaume, na wale wanawake wanaendelea kuwa wanawake. Mamatroni, na tutembelee watoto. Wazazi, tutembelee watoto. Usiseme tu mtoto ameenda shule mwalimu atafanya kila kitu. Naomba ushirikiano huo uweze kuwa mkubwa ili malezi ya mtoto yasiegemee katika upande mmoja. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia tuendelee kuwa na vijana ambao ni wazuri. Lazima tuendelee kuwalea katika malezi hayo ambayo ni mazuri, ambayo dini zetu zote zinaheshimu. Tuwapeleke watoto kwenye dini zetu za Kiislamu na Kikristo, zinaheshimu jinsia mbili tu. Jinsia ni ya ke na jinsia ya kike na ya kiume peke yake. Hatuna jinsia nyingine. Na kama ni ya kike na ya kiume, mabadiliko haya mengine yanayokuja leo, viongozi wetu wa kimila, endeleeni kuyakemea. Hata katika mila zetu na desturi zetu hazijawahi kusema kwamba tabia za watoto zinapaswa kubadilika kwa namna nyingine yoyote. Pamoja na hayo, tuweze kuinua kiwango cha elimu. Mtoto hawezi kuwa na akili kwa sababu kama hajielewi yeye ni jinsia gani, akili za darasani atazitoa wapi? Kwa sababu kwanza hajielewi yeye ni jinsia gani. Hajui kama yeye ni mwanamke, hajui kama yeye ni mwanaume. Hizo akili za darasani zitatoka wapi? Lakini niwaombe vijana waende kufanya vijana wetu waliomaliza shule, walioko nje ya shule, wajiunge katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali. Leo mtashuhudia hapa tukigawa mikopo mbalimbali kwa ajili ya ile 10%. Halmashauri zetu zote mbili kwa takribani miaka hii yote wamekuwa wakitoa mikopo kwa vijana 4%, kwa kina mama 4%, lakini kwa watu wenye ulemavu pia 2%. Makundi mbalimbali yameweza kupata, lakini huwezi kupata tu ukiwa unajitegemea peke yako. Lazima uwe kwenye kikundi. Tuunde vikundi vya ujasiriamali. Tupunguze vijiwe. Tupunguze vijiwe, vinaharibu watoto. Wapunguze
mbalimbali za ujasiriamali, wafanye shughuli za uzalishaji mali ili tuweze kuzalisha na kuongeza uchumi wa wilaya yetu. Mabadiliko ya maendeleo hayawezi kuja kwa kutumia tu eti wafanyakazi na wakulima. Lazima biashara pia zifanyike, lazima kila mmoja kwenye familia zetu, hata vijana waliomaliza shule wawe katika shughuli mbalimbali. Na leo hata wasomi waende wafanye biashara. Ukimaliza shule sio lazima uajiriwe tu kazi, uende kuajiriwa na serikali au na taasisi. Hata wewe mwenyewe unaweza kutengeneza ajira kama utaanzisha biashara na wewe ukaajiri vijana wenzako. Hii pia itatubeba na kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo katika jamii yetu. Tumeelewana ndugu zangu? Tukazanie vijana wetu watoke wafanye shughuli mbalimbali za wajiajiri wenyewe, waweze kuajiri wengine. Serikali inapopambana kuleta taasisi hizi hata za mikopo, mabenki yetu yako hapa wamejitambulisha wote. Kila benki ina masharti yake, lakini wamejitambulisha hapa CRDB na NMB na taasisi zingine zote za mikopo zilizoko hapa. Wanatoa mikopo, lakini lazima uwe na kitu unafanya. Huwezi kukopa, utarejeshaje kama huna kitu unafanya? Kwa hiyo lazima tujiingize katika shughuli za biashara. Leo hapa walikuwa wamesema elimu ya biashara. Mimi nilitegemea ile madarasa ya biashara yangeanza asubuhi, wale watoa elimu ya mikopo wangeanza kutoa elimu hapa. Leo tunapomaliza hapa mkutano, tukigawa cheki, kila mtu atoka akiwa ameelewa, ili tuendelee kuongeza watu wanaohitaji mikopo kwa wingi, watu wanaohitaji mitaji, kwa sababu wameelewa wanaenda kufanya biashara gani. Nilitegemea haya madarasa yangeanza kuendeshwa asubuhi, ili jioni hii tukimaliza mkutano, watu wanaposambaa kwenda katika shughuli mbalimbali, tunapogawa hii mikopo, watu pia wao wameshapata uelewa mkubwa. Muda ambao watu wametumia kuwepo hapa, wangekuwa wameshapata hii elimu ikaenda kuwasaidia, badala ya kusubiri tumalize waendelee kufanya. Naamini wale maafisa biashara watalichukua hili, wataenda katika mikutano mbalimbali na katika jamii, ili kuongea na wananchi waweze kujifunza elimu ya mikopo, lakini waweze kwa ajili ya kupata mitaji, lakini waweze kujifunza elimu ya biashara. Tunaelewana ndugu zangu? Najua mmechoka, nimeongea mambo mengi, lakini sasa niwaombe tu tuendelee. Nimuombe yule sasa mtu ambaye alikuwa amesema atakuja kutoa elimu, aje azungumze na wale ambao atoe utaratibu wa namna gani ataweza kutoa, au